Zida zenye napitia siku hizi ni kama zingine zinapitiwa na governor wa Meru, Kawira Mwangaza. Impeachment jamaliza miezi tatu. Uliluka. Hii sioni ukitoboa. If unahusika, sioni ukitoboa. Unatoka tu kwa kiti. Hii killing ya Meru Broga, sniper. Sioni ukitoboa. Ila tu usikue kwa skado. Awas yes, Kithure Kindiki. Na askari wako, DCI, fanyeni kazi yenu. We will no longer tolerate this nonsense in Meru.